Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa yeye na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wako karibu katika kufikia makubaliano ya kumaliza vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Ingawa viongozi hao wawili wamekiri kuwa bado masuala mazito ambayo hajapatiwa suluhu. I think both presidents want to make a deal. We believe that I'm going to brief you on that. Kauli hiyo ilitolewa siku ya Jumapili jioni wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari uliofanyika katika mapumziko ya kifahari jimboni Florida. Mkutano huo umevuta hisia za kimataifa kutokana na uzito wa vita vya Ukraine na nafasi ya Marekani katika juhudi za kidiplomasia za kuhusisha mapigano. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Trump alisema kuwa mazungumzo yake na Zelensky yameonyesha dalili tosha kuelekea mafanikio ya kuhusisha vita hivyo. Trump aliongeza kuwa katika kipindi cha wiki chache zijazo, dunia itaweza kuona wazi kama juhudi hizo zitafanikiwa au la. Hata hivyo, hakutoa maelezo ya kina kuhusu masharti halisi ya makubaliano yanayojadiliwa. Kwa upande wake, Rais Zelensky alikiri kuwa mazungumzo hayo ni ya muhimu, lakini akasisitiza kuwa vita vya Ukraine vina masuala tata yanayohitaji tahadhari kubwa, hasa masuala ya uhuru wa taifa, usalama wa raia na mipaka ya nchi hiyo, huku akiongeza kuwa Ukraine haitakubali makubaliano yoyote yatakayohatarisha mamlaka yake kama taifa huru. Yes, really, I agree with President. Our teams, they do what they can. Vita vya Ukraine ambavyo vimeendelea kwa muda mrefu vimesababisha vifo vya maelfu ya watu, uharibifu mkubwa wa miundombinu na mzozo wa kibinadamu ulioathiri mamilioni ya raia. Juhudi za kimataifa za kuhusisha mapigano hayo zimekuwa zikiendelea, lakini bila mafanikio ya kudumu hadi sasa. Mkutano huo umeibua mjadala mpana, hasa kutokana na nafasi ya Donald Trump kama rais wa Marekani na mtazamo wake wa kisiasa kuhusu sera za kigeni. I don't say that negatively. I think you probably have to. Wachambuzi wa siasa wanasema kuwa kauli zake zinaweza kuathiri moja kwa moja mjadala wa kisiasa nchini Marekani, hasa katika kipindi ambacho siasa za ndani na siasa za kimataifa zinaingiliana kwa karibu. Baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa kauli za Donald Trump kama jaribio la kuonyesha uwezo wake wa kidiplomasia, na huku wengine wakihofia kuwa maelezo yake machache kuhusu makubaliano hayo yanaweza kuacha maswali mengi bila majibu. Hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi kutoka kwa taasisi za kimataifa kuhusu muundo wa makubaliano hayo, ingawa inadaiwa kuwa yapo karibu kukamilika. Hata hivyo, viongozi wa kimataifa wanaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo hayo, wakitumaini kuwa mazungumzo hayo yatafungua mlango wa amani na kupunguza mateso ya raia wa Ukraine. Kadri dunia inavyosubiri matokeo ya mazungumzo hayo, macho yote yataelekezwa katika wiki chache zijazo, kama alivyosema Donald Trump, kuona kama ahadi za kuhusisha vita itageuka kuwa uhalisia au itaendelea kubaki katika hatua ya mazungumzo. Swali linabaki kuwa kitendawili cha vita vya Ukraine na Urusi kitateguliwa lini?